je, maoni ya Wakenya ama matarajio ya Wakenya ni yapi kuhusiana na bajeti ya mwaka wa 2023 mwaka wa 2024? Mimi kama Mkenya wa kawaida ambao ni wa chini, kitu ninaitaka serikali ikitengeneza maneno iangalie mambo na mafuta ya magari, kwa sababu ndio inafanya mimi ninakula. Achini mambo ingine yenye inaenda na manyumba, hiyo mimi hainihusu. Mimi ni chakula tu na mambo na usafiri kwa abiria. Kwa sababu nikiambia abiria ninaongeza pesa, abiria ananiambia chaongezewe mshahara. Hiyo ndio mambo inatatiza mimi Mkenya wa chini. Achini mambo na nyumba, hiyo ukiuliza matakitari, uulize walimu, watu wanafanya kwa TC, hawa wako na pay slip. Mimi hakuna penye nitakutana naye. Mimi nakutana tu na maisha ya chini. Wanavyoangalia, waangalia maisha ya chini. Hivyo tutakuwa sawa sawa. Unga iko juu, sukari iko juu. Maisha iko juu sana. So si tunatarajia president wetu afanye jambo kulingana venye alituagiza mwenyewe, ushuru itakuwa chini. So asirudi kufikia hiyo kiwango yenye amefika, anarudi kusema ya kwamba bado sisi tunatarajia vitu zikuwe chini, kila kitu irudi chini, maisha ikuwe sawa kwa mwananchi, sababu saizi maisha imekuwa juu. Mi kama saizi niko na hii gari, naenda nikifika jioni naweka pesa yote kwa mafuta, unaona, naenda kwa nyumba na 150 na niko na familia, wewe unatarajia nifanye aje? So chenye tunaomba tu hii serikali yetu ni ushuru irudi chini. Budget ya leo tunaomba tuone vitu kama wanaweza kutushukishia ndio maisha ikue cheap. Lakini sasa kwa sisi wananchi maisha imekuwa balaa. Budget nataka utusaidie, tumeumia sana kwa upande ya Gorogoro na kila kitu. Alisema atarekebisha, atatukatia upande ya chakula, na sasa ndio nasonga mbele. Kwa hivyo utusaidie serikali. Matarajio yangu kuhusu bajeti ambayo nasoma leo ni kuwa serikali izingatie sana, najua tayari wametengeneza, lakini izingatie sana bidhaa muhimu aswa chakula kwa mwananchi, kwa mwananchi wa kawaida. Na najua ya kuwa bajeti ikisomwa, matarajio yangu mengi ni kuwa ya kuwa serikali itapunguza bidhaa muhimu na maisha ikue rahisi. Ndio kauli ya wakazi kutoka kaunti ya Nandi hapo, ambao wanasema kwamba wanatarajia bei ya bidhaa muhimu kupunguzwa ili kuweza kuwakwamua katika hali ngumu ya maisha. Ni hayo tu kwa sasa kutoka kaunti ya Nandi. Mie ni Chris Bet. Na mtazamaji, ni hisia za wakazi kutoka gatuzi la Nandi. Mwanahabari wetu Chris Bet akifanikisha mahojiano haya ya wakazi ili kuweza kujua hisia zao ni zipi kuhusiana na makadirio ya bajeti ya mwaka 2023-2024. Hivi sasa naarifiwa tunaelekea kaunti ya Machakos, ambapo mwanahabari wetu ambaye ni Nicholas Mbai yuko tayari. Nicholas Mbai, wapo unanipata? Hebu sasa tupe hisia za wakazi kuhusiana na bajeti ya mwaka 2023-2024. Naam, shukran sana mwenzangu, na kupata vizuri kabisa hapa katika kaunti ya Machakos, siku ya kihistoria ambapo makadirio ya bajeti ya kitaifa baada ya kuidhinishwa hiyo jana usiku kwenye bunge la kitaifa tayari yanakuwa leo yanawasilishwa katika bunge la kitaifa. Wananchi wanasemaje, na pia viongozi nao wanasemaje kuhusiana na swala nzima? Na nimebahatika kuweza kuwapata waheshimiwa wawili katika kaunti ya Machakos ambao ni wakilishi wadi, waweze kunielezea je, wao kama waheshimiwa wanahisaje katika bajeti ya trilioni 3.6, ambapo inasemekana zaidi ya bilioni 700 zitakuwa ni za kukopa. Je, wao wanahisi vipi? Karibu sana, tuanze na mheshimiwa kwa jina lako, alafu niambie maoni yako ni yapi.